Ni kweli kwa muda mrefu nilikuwa nikitamani kuona tunapata angalau wasaa wa kukaa pamoja na waandishi wa habari, lakini kikubwa ilikuwa ni kuwasimulia falsafa yangu ya Tunaifungua Mtwara imekusudia nini. Lakini kabla sijapata fursa hiyo, nikaona wako waandishi wakaitangulia hiyo fursa. Na baada ya kuona wanamopita, ndimo mule nilimokuwa nimekusudia nikipata muda nikae na kuambia, nikafikiri basi ni wote wameielewa adhma hiyo. Lakini with the time nikaona yawezekana pia wakafikiri hao ambao hawafanyi hilo kwamba pengine nimemtafuta mtu mmoja nikamwambia kwamba haya ndio maono yangu na nakutaka wewe ukafanye hivi. Kumbe hilo sio la kweli, bali ni kila mtu anajiongeza kutokana na maono yake na anavyomsoma kiongozi wake. Katika mkoa wetu nawapongeza kwa dhati na ninatambua na kuthamini sana umuhimu wenu na mchango wenu katika jamii, na ndio maana hii leo tuko hapa kuthibitisha kauli yangu hiyo kwa vitendo. Mimi mkuu wa wilaya nakushukuru sana kwa wazo hili la kuja la ubunifu la kuandaa jukwaa la wanahabari mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili unaweza kaliona ni jepesi, lakini jambo hili ni jambo kubwa sana, na sisi wananchi wa Mtwara daima hili tutalienzi na kukumbuka wakati wote. Na malengo ya jukwaa hili, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilikuwa ni kufikisha adhima yako kwamba wanahabari na sisi serikali pamoja na taasisi zote tuwe na uelekeo mmoja, hasa kwenye vision yetu au vision yako mheshimiwa mkuu wa mkoa ya kufungua mkoa wa Mtwara. Wanahabari, maafisa habari wako tayari kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa hili ambalo kwa kweli tulitamani muda mrefu, na sasa nafikiri katika historia ya mkoa wetu inaenda kuwa alama ya mawasiliano na mfano katika maeneo mbalimbali.